imeshindikana, na wengine ni wagonjwa, wapo mahospitalini, walitamani wawe wazima leo, lakini imeshindikana. Sisi ni nani Mungu? Umekupa nini Baba? Hata tuwe tulivyo leo, ni kwa mapenzi yako na neema zako. Acha tukushukuru. Tukushukuru Mungu, umetupikania. Acha tukushukuru Mungu. Twakushukuru wewe, e Mungu wetu, kwa mema yote unayotutendea, si kwa akili zetu, wala mapenzi wala fahamu zetu. Neema yako inatuhifadhi. Na fahamu zetu, ili
takasa na fahamu zetu, ili tukuishie wewe milele hata milele. Ongoza hatua zetu, takasa na fahamu zetu, ili tukuishie wewe milele hata milele.